Niaje je mtu wangu? Ah, fresh na kwaje? Eh, niko poa jo. Jana kwani ulikuwa wapi? Eh, jana nakwambia sisema kutembezwa machoche na maarifu zangu. Awakanipeleka Baze fulani hapo. Inauzwa mamotura zingine jo fresh. Oh, ile Baze yetu ya dojo ya nani? Ya mai. Eh. Pale ipo juu. Eh, sema kukula mamtura, mamtura. Katika ile harakati. Ai, Stima ikapotea. Mkiwa tu Baze ya mtura. Mkiwa Baze ya mtura. Aisema kila moja kujishambulia mtu wangu. Ai, ai basi usarizo mtura si zilikuwa zinaleta shangwe. Ai. Hata kuna yenye mpaka nimekubeba. Ai, very nice. Ndio maana nakupendaga. Lakini kitu mimi nakula pia ukule. Mliba zote. Kila mtu alichukua tu pati yake. Mimi pia nisema siwezi kula peke yangu. Tutaki kufa peke yangu. Magari tukufe tu wawili. Na kana shika. Eh, katamu kazuri. Kwa waga smart. Nona gapale kwa supu venye supu nywaga hiyo supu hiyo waga na mafuta smart labda upige hesabu ile ho mtura. Umesikiaje? Eh, mtura shika bana iko fresh. Vitu live, vitu live. Ona mlipa zote. Ai, wewe vitu live. Nakwambia vitu live. Amuku mlipa? Ai, slow but sure mtu wangu. Amuku lipa? Ai, zero pressure. Wewe bado unangoja. Ai, serikali ni ya Ruto. So which means wewe ni mwizi. In short wewe ni mwizi. Ah, nataka unijibu. Wewe kidhani umeelewa? Si ngoje, in short wewe ni mwizi. Unabishana nini na si ushakula? Si ni waizi. Wewe ndiye mwizi. Tumekula. Mimi napelekana hapo na mwizi. Haujakula? Ah, kula cha kukula. Wewe ni mwizi. So which means that nimeshaingia kwa tumbo na unaanza kunigeuzia na tumekula. Sisi ni waizi. Ngoja nikwambie. Which means wewe ni mwizi na date mwizi. Mwizi wa mtura. Unaipa mtura unaniletea mwizi. Yeye ushakula. So mambo ni matatu. Mambo ni matatu. It's either utafute pesa uende ulipe huyo mtu wa mtura ama umrudishie mtura zake. Ama tuachane, mimi siwezi date mwizi. Ah, afadhali tuachane juu kilicho na kwa mganga kirudi. Ushaona kuku kienda kwa mganga kirudi. Ai, wewe kwenda. Hakutaki kuzaliwa, maisha ni hasara.